Asante kwa kusikiliza wito wangu. Sawa, nipo hapo kwa ajili ya kusikiliza iko ambacho nataka kuniambia. Mobi, kila siku nakwambia jambo moja. Mobi, nakupenda, naomba unielewe. Mainda, kila siku nakwambia hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Unajua fika kwamba mimi na mpenzi wangu na tunapendana sana. Siwezi kumsaliti. Hapana Mobi, Chano hakupendi. Kila siku nakwambia Chano hakupendi, mimi ndo nakupenda, naomba unielewe. Una ushahidi gani ambao utaniambia ambao utanifanya nidhibitishe kuwa Chano anipendi? Sawa. Kesho jioni nitakuletea na utaamini kama Chano hakupendi. Mimi nina mapenzi ya kweli na wewe kuliko Chano. Yaani kesho jioni? Mimi ngajua unaniambia sasa hivi? Hapana, unanitania wewe. Mobi. Mobi, naomba unisikilize. Hapana, una cha kuniambia wewe. Mobi, naomba unisikilize. Nitakuelewa. Hivi ni mara ngapi nimekwambia usije ukafanya jambo lolote la kipuuzi? Sasa ona, amri zako na mawazo yako kwa ajili ya wivu wa mapenzi umekufanya ukasababisha mauaji kwa mtu asiye na hatia. Mlinzi wako shupavu, mwaminifu, amejitolea kwa ajili yako. Leo hii umesababisha mauaji kijinga kabisa. Ina maana Mboza amekufa? Hivi unadhani hilo ni swala la kuniuliza mimi? Kama Mboza amekufa, Mwashamba atakuwa na hali gani? Mwashamba atakuwa na hali gani? Sasa usichokijua, mpaka hivi ninavyoongea, Mwashamba hali yake ni mbaya na sijui ataamka ni lini wala saa ngapi, kulingana na tukio ambalo alikutana nao. Kwa hiyo sasa sitopenda kuona unaendelea kufanya haya mambo. Nadhani umenielewa. Nyamaza wewe. Unajua kwamba mimi ni malkia, unakaribiaje hivyo? Sawa, wewe ni malkia. Kwa hiyo kama wewe ni malkia ndio sababisha mauaji kwa watu wengine, au wewe na Zumbe wenu huyo lenu ni moja? Kama ni hivyo, sema nijue, lakini sio usababishi mauaji kwa watu ambao hawana hatia kwa amri zako za kipumbavu. Nadhani umenielewa. Sawa, nimekuelewa. Kufanya kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa. Kama ni hivyo, mimi natakiwa niende. Sawa. Karibu shoga yangu, ni kipi hicho kimekuleta? Maana sio kawaida yako Mainda. Shoga yangu, na jipya basi. Hivi wewe na Mobi mnapendana kweli au maana hata sinielewi? Aliyekwambia kama nampenda Mobi ni nani? Mimi hata simpendi Mobi. Shoga yangu, ni kweli hayo unayosema? Ninazo sehemu zangu ninazozipenda, lakini sio Mobi. Vipi, unamtaka? Kako, mimi na mabwana za watu wapi kwa wapi? Amna, kama unamtaka mchukue. Haka mimi naogopa. Aya, karibu. Asante. Chano, ngoja mimi niende niwahi nyumbani. Aya, karibu tena. Asante. Bye. Aya, uwe na siku njema. Aya. Una ajenda gani mpya? Usiwe na haraka wala usiwe na pupa, maana Malkia ameshaingia kwenye mifumo yangu. Kwa hiyo
muda si mrefu wewe na Zumbe subirini matokeo mazuri kutoka kwangu. Sawa, ngoja tusubiri. Huu ukatili unaendelea kwenye kijiji chetu utaisha lini? Ni ukatili gani huo? Kwani hamli, hamfui, hamvai, hamnywi? Halafu wewe ni mnafiki sana. Kama uliweza kukaa na Mobi miezi yote hiyo na ukasema humpendi, basi naamini hata sisi hutupendi. Yaani wewe Chano ni mnafiki sana, mnafiki kabisa wewe. Halafu masuala ya Mobi na masuala ya kuteseka kijijini yanahusiana vipi hapo sasa? Hatuwezi kukaa na mnafiki kama wewe, ondoka. Ndio naondoka, siwezi kuwa na marafiki kama nyewe wasaliti. Naenda. Rafiki yangu bora tu alivyoondoka. Mtu mnafiki mbea nikakaa msaliti sasa wa nini? Kwanza mimi sipendi. Hebu tuondoke. Twende rafiki yangu. Chano, ni bora umejileta kuliko ningekufuata huko kwa Zumbe wako. Ungenifuata? Ina maana haujui? Natoka na miletea taarifa na mifanyia kila kitu mnachoniagiza. Kumbe mnanisaliti. Tunakusaliti kwa lipi? Wewe na Zumbe ndo mnayejua taarifa ambazo ninawapatia mimi. Kwa mashoga zangu imefikaje kama sio wewe ulioenda kuwapa taarifa? Ndio najua, lakini sisi hatujatoa taarifa yoyote kutoka kwako. Sawa, sasa basi nenda kamwambie huyo Zumbe wako sitaki kuagizwa. Utaki kuagizwa wakati wewe ni kikaragosi tu wa Zumbe? Hata kama hayo hayakuhusu. Sawa, naenda na nitamweleza vyote ulivyoniambia Zumbe. Kwa heri. Mlinzi mahiri, jasiri na shupavu wa Zumbe wa himaya ya Mkuvya, na kuona ukiwa katika ubora wako. Umenionaje na unaona vipi? Sidhani kama hilo lina mantiki, kwa sababu ninayohitaji kukueleza ndio yana umuhimu zaidi ya hicho ulichoniuliza. Katika maisha yangu kuanzia nazaliwa mpaka hapa nilipofikia, siku zote niliamini mwanaume ni mtu jasiri, shupavu na mwenye maamuzi yaliyo na busara. Lakini tangu nimefika katika himaya hii, ndio siku ambayo nimegundua wanaume wa huku ni wanaume ambao hawana tofauti, yaani tabia zao ni misiri ya watoto wa kike, na miongoni mwa wanaume hao ni wewe. Unasemaje? Kama hivyo ambavyo umeshindwa kunishambulia, basi ndivyo ambavyo huwezi kuupinga ukweli. Sasa basi ukampe taarifa huyo mpuuzi wako unayeona ni kiongozi wako,
mwambie nakuja kwa ajili yake. Potea! Wewe vipi? Kuna nini? Kuna mtu nimekutana naye. Laiti kama ungekuwa ni wewe, ungekuwa kama mimi. Wewe ndo mlinzi na kutegemea, afu unakuja unasema kuna mtu umekutana naye. Umekutana na nani? Nimekutana na mtu ana nguvu za ajabu na amesema anakuja kwa ajili yako. Sawa, nimekuelewa. Unaweza kuendelea na majukumu yako mengine. Huyo mpuuzi akomi kunifuatilia. Sasa ameshika tako la sisimizi. Ngoja nimwashie shuzi la moto. Ni mdogo sana kwangu, hajai kwenye kiganja, hawezi akanisumbua. Huu utawala ni wa kwangu milele, na mimi ndiyo chifu imara Mkuvya.